nao tupete. Na kila mtu si anajua usika wake. Wote atakia huku na pande wako, na wote atakia huku. Huku ndo kama kwenu. Nitakutania hapa. Nataka nyimbo za kuburudisha, si niwe ya moto. Umesikia? Aianze. Anyeje nendeni huku basi. Ah. Nendeni huku. Twende. Mimi naenda wapi? Wewe nenda huku. Ah. Sasa tunakwenda kuimba wimbo kidogo wa furaha ili mambo yaweze kwenda sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndani kwa Boba tutakula kwa blaza. Sisi ndo tumetimba kuoa. Tumekuja kuoa masela. Tumekuja kuchukua jiko. Yeah. Jiko. Yeah. Jiko. Yeah. Jiko. Yeah. Jiko. Yeah. Yeah. Tunaweza kupikia mafuta ya mka. Yeah. Tutapika na jiko la mchina ile china. Yeah. Nalaka sina lala tanda kaka binara. Kata mata. Oi. Oi. Sasa naomba utulivu kidogo. Arede. Fumba macho. Umefumba vizuri? Fumbua. Kat! Hasa ndo nini? Mkiulizwa umeelewa, mnasema umeelewa. Eh, yani unavishwa beti inafika mpaka mwisho. Afu haujui chochote kinachoendelea. Usimeli au mti. Ndio maana Bongo Movie tunasema kila siku. Isini inahusu sumu. Atacheza Steve na V. Tunaelewana? Ndio. Akachukua ile soda pa. Kachukua soda ile. Changamka soda chukua na sumu unga hapo. Chukua props zote hizo. Muda bana. Nye njoni huku bwana nani? Eh? Njoni huku ni makamera. Ah. Wewe muda. Jamani jumoneni yule anakunywa kule. Ikiisha natoa hela yako kanua. Ni alile ndemo eh. Chukua kila kitu hicho njoo haraka fasta huku. Tia sumu chap chap wewe. Ah. Stand by. And cameraman. Niko fresh, niko have fresh. Action. Angalia kitu hicho bwana. Cut. Nyinyi mnafanya nini? Mnapiga selfie. Kazi sio yetu, kazi ya watu hii. Mnataka mrushe kama kabla kazi haijarushwa. Eh? Ndio mnamaanisha nini? Mkiujia tena na wafukuza location. Mnisikilize. Tusame director. Tusame director. Sani wengine wa. Atunaanza tena. Stand by. Cameraman. Niko fresh, niko fresh. Nikisema action. Unampa sumu huyo afu mtendelea. Umesikia? Ha. Hap. Action. Stop. Asa unanyushwa tena na unakubali. Sumu metuwa mwenyewe. Na anakunyushwa unakubali. Wewe natakiwa umpe huyu. Atuana tena. Stand by. Cameraman. Professional. Action. Oh, habari. Sawa. Eh? Naona yangalia juice yangu kwa roho nyingine, si ndio? Hamna. Sasa nilipanga nikwambie mambo matatu. Lakini baadaye nikaona nisikwambie likiwemo moja wapo nilitaka nikupe hela. Eh? Nikaona haina ulazima sana. Sasa hii juice unaiona hii? Hii
ni zile zinazotoka nani Uganda. Acha na zile za Kenya au hapa kwetu. Ni zile nzuri nzuri hivi. Na kama watu kiangalia vizuri kwa rangi yake, unaiona kabisa ni nzuri. Sawa. Sasa naomba nikunyweshe. Eh? Naomba nikunyweshe. Eti jamani, anachungulia kamera tena. Wewe kamera nini? Fanya kazi yako na mwenye kamera afanye kazi yake. After shot. Standby. Ndio anachungulia. Action. Haya sawa. Ukiwa sasa naomba hii juice uinywe. Mimi nibaki sina kitu, sawa? Nibaki sina kitu, sawa? Haya. Ndio nini bwana? Unanyoshwa sumu? Sumu inaenda wapi? Saidieni. Sumu inaenda tumboni kichwani. Tumboni. Asema yeye analalamika kichwa. Ndio maana bongo mimi tunakuwa vibaya. Kila mtu simekula meshiba. Au nani hajashiba hapa? Ameshiba director bwana. Steve. Wewe Steve unanizunguaga sana. Cut zinakuwaga nyingi. Sini ya leo inahusu jini. Makzube. Usinifanyie kama michezo ya Steve, umesikia? Wewe. Mimi nielekeze ndo kwani nachezea simu sasa. Mimi nimeongea nini hapa? Eh? Katikati zinakuwa nyingi. Unasikia? Katikati zinakuwa nyingi. Unaona? Leo chochote naoja tena unisikilize wewe hapo. Umesikia? Nimesema hivi. Huyu Steve ananizinguaga sana. Yaani katikati zinakuwa nyingi. Sasa hivi chini naofuata ni ajini. Muhusika hapa atakuwa nani? Wewe hapo. Wewe ndio utakuwa jini. Umesikia? Wewe mpaka makeup njoo mpake. Wewe mcheza simu. Jep kwa jambo peleka kule. Chap chap. Chap chap. Picha vipi boss? Hiyo. Good. Kama nyenye nasta mna akili, mfanye hivi. Amna kubadilisha hapo. Hapo. Nasta mimi kai wapi? Nyam takuja huko. Ikianza mtakuja huko. Ngo tupite tu kabisa. Kameramani nakaa hapa. Mbona unabadilisha kala bwana? Hamna. Iko kala kama mwanzo ile. Hiyo. Baba umeng'aa. Standby. Nye huko. Kameramani. Fresh. Kameramani. Okay. Action. Ukumbare sasa huko. Karibuni jamani. Habari sasa hivi. Ah, kwema. Kwema bwana. Asante. Nipo bwana, niko peke yangu hapa nyumbani. Bwana wewe mbali huko bwana? Mbali. Alafu jua linawaka. Bwana nimeweza kutoka vigimbi. Na mdogo yupo? Hayupo, kaenda kuchukua ile stakaji. Sinaona nyumba yetu ilivyong'aa sasa, kaenda kuchukua king'amuzi. Bwana. Ongeleni. Asante. Mama Nemi alitutembelea bwana. Wewe ndio utakuja kwetu. Sisi tu tuje kama tuna shida sana. Umeona hapo? Umeona hapo? Ningeongea mimi kolega na mimi na matatizo. Nitakuja sasa hivi kwa sababu sina nani. Cut. Asa ndo nini? Asa ndo nini? Umetokea nini? Mbu ameng'ata. Jini gani tena anang'atwa na mbu? Huyo mbu kama una jini kama unaje sasa? Afu nyenye tena mmeshtuka. Ndio nyinyi majini wengine mkuvuka barabara mnaangalia kushoto na kulia ndio mnavuka. Ndio nini sasa? Hata mkijaiwa chini au jambazi, mnafua viatu ndio mnaingia ndani. Mmekasirika sana. Kwa maana Bongo Movie tunasemwa vibaya.